Ni katika mashindano ya Rita Kabati Challenge Cup yaliyoanza kwa kuzishirikisha timu 62 hapa katika uwanja wa Krelu mjini Iringa. Michuano inayojumuisha wachezaji 1550 waliosajiliwa kutoka katika wilaya zote za mkoa wa Iringa. Lengo likiwa ni kuibua vipaji hapa mkoani Iringa, ambapo timu 10 zitaingia nusu finali na kisha timu 10 nyingine kuingia finali itakayopata timu 3 bora washindi wa shindano la Rita Kabati Challenge Cup. Kwa jina naitwa Fred Mgunda, ndio mratibu mkuu wa mashindano haya ya Rita Kabati Challenge Cup 2018. Mashindano haya yanashirikisha timu 62 kutoka mkoa mzima wa mkoa wote wa Iringa. Tukiangalia kwa katika manispaa ya Iringa tuna timu 37, tukienda Mufindi tuna timu 15, tukienda Iringa vijijini tuna timu 9, lakini kutoka Kilolo tuna timu 1. Kwa hiyo jumla hapo tutapata timu 19. Lengo la mashindano ni kuibua vipaji. Tuliangalia msimu wa mwaka jana kuwa tulikuwa na timu 47, tulisema kuwa Iringa mpira uchezwe. Kwa lengo lilikuwa ni kuleta hamasa. Lakini mwaka huu ile hamasa ikaja, ikawepo. Ndio maana kuna mpira sasa hivi Iringa uko vizuri. Lakini leo hii mashindano haya tumeanza leo, ndio tunafanya siku ya ufunguzi, tunafungua mashindano haya. Tumesema kuwa vijana onesheni vipaji kwa sababu tayari ile hamasa tushaifanya. Kwa hiyo lengo sasa hivi ni kuibua vipaji na vijana waoneshe vipaji vyao ni vikoje. Kwa hiyo lengo kubwa ni hilo, lakini tunaangalia mashindano haya. Ukiangalia mwaka jana tumesaidia timu ya Lipuli B yote, timu ya Lipuli B, vijana wote, wachezaji wote walitoka kwenye mashindano haya. Kwa hiyo tunahakika na mwaka huu pia tutatoa wachezaji wengi kwenda kucheza vilabu vikubwa, kwa kuhakikisha kuwa Iringa tunarudisha ile hamasa. Iringa inaendelea kutoa wachezaji kama ilivyokuwa miaka yapo zamani. Jina langu naitwa Gerard Enoki Malekela. Mimi ni mwenyekiti wa michuano ya Rita Kabati Challenge Cup 2018. Michuano hii leo tumeizindua rasmi leo tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2018. Na katika michuano hii tunashukuru Mungu kwamba hadi sasa timu ambazo zimethibitisha kushiriki michuano hii kutoka mkoa wote wa Iringa, ni wilaya zote 3. Nazungumzia wilaya ya Iringa, wilaya ya Mufindi pamoja na Kilolo, jumla ya timu 62. Na zote hizo zimeingia kwenye kinyang'anyiro cha kutaka kupata ubingwa na kuchukua zawadi ya shilingi milioni 2 kwa mshindi wa kwanza, na shilingi milioni 1 kwa mshindi wa pili, na 500,000 kwa mshindi wa tatu. Na michuano hii imedhaminiwa na mbunge viti maalum mkoa Iringa, Rita Kabati, kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Huyo Rita Kabati ni mbunge. Na michuano hii itagharimu takriban shilingi milioni 28 hadi kukamilika. Na hizi milioni 28 ikiwa ni gharama za ulipiaji wa adhi ya viwanja ambavyo tunatakiwa tulipie, kulipa waamuzi katika mechi zote zitakazochezeshwa, nauli kwenda sehemu mbalimbali vijijini, lakini pia kununua vifaa kama jezi, ambao katika hatua ya makundi timu zile 10 ambazo zitafuzu kuingia hatua ya makundi, itakuwa na makundi mawili, zitaweza kupata jezi. Lakini pia mipira ambayo inagawiwa kwa timu zote 62 na mipira ya vituoni. Kwa hiyo kuna mipira yote imenunuliwa. Kwa hiyo hiyo budget nzima na zawadi inafikia kiasi cha shilingi milioni 28. Na hizo zote paka sasa hivi kiukweli 90% ya fedha hiyo imetolewa au inatolewa na mheshimiwa mbunge viti maalum kwa Iringa, Rita Kabati. Mwandaji wa mashindano haya ya Rita Kabati Challenge Cup, ambaye ni mbunge wa viti maalum hapa mkoani Iringa, anazungumzia msukumo wa mashindano haya. Bila kuviibua hatuwezi kuvitambua. Na nishukuru sana, mashindano ya mwaka jana yamenifanya na mimi nikaendelea. Nilikuwa sina uhakika wa mwaka huu, lakini jinsi ambavyo mambo mazuri yalifanyika mwaka jana, nimeona niendelee. Tulikuwa na timu 47, lakini tukaweza, watoto 8 wamekwenda Zanzibar kuajiriwa, vijana 16 wameweza kuchukuliwa katika, wamecheza timu za daraja la kwanza, la pili na la tatu. Lakini timu B imetoka katika yale mashindano ya Lipuli, na tuna timu ya Lipuli ambayo ni muhimu sana tutengeneze vipaji katika mkoa wetu kuliko kwenda kununua nje. Najua kwamba inawezekana. Msione vinaelea vimeundwa. Na sisi tunataka tuwe kiwanda cha kutengeneza vipaji vya watoto wetu, ili watoto wetu waweze kwenda kucheza na mpira ya kulipwa. Na Lipuli yetu sisi hatutaki kununua wachezaji. Tunataka tucheze sisi wenyewe
itakuwa fahari kubwa sana kwamba watoto wetu tunachukua matunda yetu wenyewe. Kwanza kabisa nishukuru kwamba timu 62 zimeweza kujiunga kwenye haya mashindano, wanashiriki timu 15 zikitoka Mufindi, timu 9 Iringa DC, timu 37 zinatoka hapa Manispa na timu 1 inatoka Kilolo. Kwa haya yote tunajua kwamba sasa hivi Iringa tutakuwa vizuri sana katika michezo, lakini ombi langu kubwa kwamba mimi ni mbunge wa viti maalum, ninaomba wabunge wenzangu, ninaomba viongozi wenzangu na wadau wengine mbalimbali waliopo katika mkoa huu, tuungane kwa pamoja tuendelee kutengeneza vipaji vya watoto wetu, kwa sababu tunajua kwamba vipo vipaji katika mkoa wetu wa Iringa, lakini hatuwezi kuvipata kama hatujaweza kuviendeleza. Changamoto kubwa ni kwamba mtu unakuwa una pesa ya kuviendeleza, lakini najua kwamba tukiungana mkoa wetu wa Iringa ukawa ni mkoa ambao unaona sasa hivi tumeanza kupata matunda mazuri wakati Lipuli inacheza. Wafanya biashara tunaongeza biashara na sisi wenyewe tunapata burudani kwa timu kubwa kuja hapa kwenye mkoa wetu. Sasa nina imani kabisa kama tutaungana basi tunaweza tukafanya mambo mazuri zaidi na mkoa wetu ukawa wa kimichezo. Amina Juma Masenza ndiye mkuu wa mkoa wa Iringa, anahimiza amani na upendo katika mashindano haya ili kuzipata timu nyingine zitakazoshiriki ligi kuu. Naweza na sisi kutengeneza zaidi ya timu 3 ambazo zitashiriki mashindano makubwa. Niwaombe tu wana michezo tushirikiane katika kumuunga mkono Mheshimiwa Rita Kabati katika dhamira hii njema alionayo katika kujenga wanamichezo, lakini kujenga na michezo katika mkoa wetu wa Iringa. Rai yangu moja kwamba wote watakaoshiriki kwenye mashindano wajue michezo ni urafiki na si ugomvi. Kama wewe unafikiri kucheza kwenda kugombana kumvunja mwenzio, wewe hujui maana ya michezo. Maeneo yoyote ambayo wanakutana wanamichezo wanakwenda kutengeneza ujumla wa urafiki, lakini uimara wa mwili pamoja na urafiki ambao wataendelea kuwasiliana. Lengo kubwa la mashindano haya, kwanza labda tu niseme historia ya mashindano haya kwa uchache, imeanzishwa na waandishi wa habari za michezo ambao walikuwa hapa mkoani Iringa, na wale waandishi kwa pamoja tukakaa tukaona tutengeneze wazo la kuwepo kwa mashindano, tukaita Iringa Challenge Cup. Sasa Iringa Challenge Cup tumetafuta mdhamini, tunamshukuru Rita Kabati. Yeye akakubali kusema kwamba basi mimi nitawadhamini hayo mashindano. Na ndio maana unaona inaitwa Rita Kabati Challenge Cup. Kwa hiyo msimu uliopita mwaka 2017 alidhamini yeye na msimu huu pia amedhamini yeye. Kwa hiyo kwa lengo lake ni vijana wapate fursa ya kuonyesha uwezo wao, sababu mpira ni ajira. Kwa hiyo vijana watakapoonyesha uwezo wao kwa kucheza wataweza kupata ajira. Na tuna taarifa njema kwamba msimu uliopita kuna baadhi ya vijana wamechukuliwa. Wengine wamechukuliwa kwenye timu ya Lipuli, wako Lipuli B na hata sasa hivi wako katika michuano ya Uhai Cup, walitoka kwenye michuano hii. Lakini pia wengine wako Zanzibar, wamechukuliwa na baadhi ya vilabu kule Zanzibar wanashiriki michuano. Wengine wamechukuliwa na timu kutoka ligi daraja ya kwanza, la pili, la tatu hapa mkoani Iringa, na wengine wameenda mikoa jirani. Kwa hiyo hii yote inaonesha kwa kiasi gani michuano hii ina faida kubwa na lengo letu linafikiwa. Lakini pia vijana wapate fursa ya kupata burudani na kuweza kutulia sehemu moja kuepusha makundi yasiyofaa kwa vijana. Kwa hiyo muda huu vijana wangekuwa sehemu nyingine, lakini muda huu wa jioni unakuta wako viwanjani. Hilo ndio lengo. Lakini pia kukuza viwango vya michezo na hamasa la michezo katika mkoa wetu wa Iringa. Hili ndio lengo kubwa ambalo la mashindano haya.